Twice, what was happening? Akia was on the phone. Ameshoot mtu. Ni yeye ameshoot. Komenda aje. Ndo huyu watu wake. Yeah, where, si ndo huyu Sekura, kwani yako wapi? He's the one who has shot. Look, he has it in his pocket. Ndo maana anafungua gate. Oh, mimi nimesikia the shot. Si there's someone unaona pa nyuma ya nini? Hapo ndo ameenda kujificha. Now we don't know if he's waiting for people or if he's alone. It's true. Samina amesema ni alone. How do you know? Yeah. Alikuwa anga wapi? Alikuwa tu hapo chini but amemuti. So anataka mtu aingie na kwenye mtu asiye. Si ndo naona. Prime Bank, they have been doing some research. Prime Bank wako? Prime Bank wako. Okay. So, like, how comes na kuna kuanga na police? But this one coming in, like, well, Prime Bank and the bank. And Where are these backup police? Imagine yendi wanafunga wa gate. Si mtu wako na gari atoke ajifanye ni guest atoke akienda kita nini? Police, yeah. Hai, anaita nani, anaita hao watu wakuje. Hao, whoever it is he's working with for Prime Bank. And it's just like that, be less stress. You're okay. Shit. See. Just see. Akiva mechukua. They have taken a angalia, lot of nawanaenda. Money. Na wanaenda. Be less stress. There they are. And they are dressed in a brand. In the same outfit. Aki wanatoka bila stress. Cheki. Oh my god. There's more. Aya walikuwa wengi hivi. This is a lot of money. This is millions and millions of money. Sana manisho wameambia. Oh my god. Bila stress. Ndio ile ingine wamebeba. Bila stress wamepaka na bag. Kwani polisi walikuwa na nini? Aya wametwangua. Wametwangua. Moja ameenda hivyo. Wameshatoka. Ndio huyu mwingine. Mwingine ameshaenda hiyo side, ameshatoa nguo. Hao wawili. These two. And the guy who's going now that way. Guy, they've taken a lot then. Bags of money. This one in the black bag. The one who had a gate was standing at the gate. The one who was at the gate has already left. Him, he went straight. Huyo ni wapili. Ule alienda straight hivyo na akatoa nguo na akaenda. Sasa ndio Sekura wanaenda. Walikuwa hapa. Yeah, they were here. Prime Bank iko hapa. Oh, is it? Yeah. There, they've ran. They're running nicely. Wow. Aki, yeah, did someone get shot? Aki, guy. Oh my god.